inakuja baada ya mwingine. Wanaitwa spirit. Unaitwa nani? Sehemu ya kwanza Biblia. Neno Biblia limetokana na neno Kiunani au Kibiblos lenye maana ya kitabu au maktaba. Ufunuo ya 22:18-19. Biblia iliandikwa na watu wapatao 40 ambao ni mitume na manabii. Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 21. Maandishi ya kwanza ni Mungu mwenyewe kutoka Kings, 2 Corinthians,